kaunti hii. Jina tu. Asante sana. Mheshimiwa Honorable. Nasema Julia Kichwe. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency the Deputy Governor, our Deputy President, Honorable Ruto, waheshimiwa wengine wote, niko hapa kusema kwamba karibu Trans Nzoia. Mimi majina ni Julia Kichwen, mama ambaye anawania kiti cha ugavana Trans Nzoia County. Naomba tubadilishe, Asante. Basi, naibu wa rais, na rais wetu ambaye atakuwa watano wa nchi yetu ya Kenya. Mimi naitwa Teresa Meto na ninawania kiti cha ugavana Trans Nzoia County, mama ambaye amejitolea. Kwa sababu Trans Nzoia hakuna mama ambaye amejitolea kusaidia na kupiga kelele kama Aisha Juma na Susan Kiika. Mimi Teresa Meto niko hapa kuweza kupiga kelele ili uweze kiti hii ya urais 2022 iweze kuja. Governor Trans Nzoia County Teresa Meto 2022. Asante na ubarikiwe. Naibu wa rais na wageni wote, kwa majina ninaitwa Grace Wanjiro Were, na mimi nawania kiti ya Senate, Women Senate ama Women Rep 2022. Tunataka kushukuru makamu wa rais na tumwambie tuko nyuma yake, ni lazima tuhakikishe ameingia State House inapofika 2022. Asante. Naibu wa rais, mimi naitwa Bi Susan Nelima Murumba, waziri wa Public Service Management Trans Nzoia County. Kwa niaba ya wananchi wa Trans Nzoia na kwa niaba ya gavana wetu, karibuni sana.